Hafla ya utoaji huduma iliyoandaliwa na Jumuiya ya Wahitimu wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha ZIFA Legent imelenga kupunguza changamoto za wananchi katika upatikanaji wa huduma muhimu za kijamii. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamati ya jumuiya hiyo, Bakari Omar Hamadi, huko Chwaka, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema utaratibu wa kusaidia watoto yatima na jamii kwa ujumla ni mwendelezo wa kuhakikisha watoto wanapata elimu iliyokuwa bora na kuwapatia msaada wa vifaa mbalimbali vitakavyowasaidia katika masomo yao. ZIFA Legent ni umoja wa wanafunzi ambao waliwahi kusoma katika hichi chuo cha fedha hapa Chwaka, na tumekuwa tuna utaratibu wa kuwasaidia watoto mayatima wa hapa Chwaka kwa takriban miaka 10 na zaidi iliyopita. Tulikuwa tunajikusanya sisi wenyewe na kuchangishana, labda kutokana na mkopo tunaopata ama vipato vyetu binafsi, tunavichanga na kuwasaidia watoto katika mahitaji yao ya skuli na madrasa. Tumeendeleza utaratibu huo na kwa sasa tuna karibu miaka 4 mfululizo bila ya kukatisha tukiwa na hawa watoto, na sasa tuko na watoto takriban 80 ambao tunawasaidia katika mahitaji yao ya skuli na madrasa, lakini kuna watoto 7 ambao wao bado hawajaanza kusoma. Hawa huwa tunawapatia kiwango cha fedha kwa ajili ya kujikimu na mahitaji yao madogo madogo ya pale nyumbani, ikiwemo matumizi binafsi ya wale watoto. Tumeamua kufanya hivi ikiwa ni sehemu ya kurejesha fadhila kwa jamii ya Chwaka. Wazazi wao walitulea wakati sisi tunasoma hapa, tulikuwa tunalala kwao, tunakula kwao. Kwa hiyo imefika muda, kwa kuwa na sisi tumemaliza kusoma na tumekuwa aidha tumeajiriwa ama tumejiajiri, tukaona ipo haja ya kile tunachokipata kukichanga na kukirejesha kama kulipa fadhila kwa wazazi wao kupitia hawa watoto. Wengine walikuwa ni rafiki zetu ambao sasa wameshatangulia mbele za haki. Tuna jukumu la kuhakikisha watoto wao tunawalea. Kwa hiyo tumeona ni miongoni mwa sadaka zilizo bora, na tunaamini kupitia hili Mungu anaweza akatufungulia zaidi. Pia amesema kwa taasisi na watu wengine ambao wameguswa na swala hili wanaweza kuchangia ili kufanikisha malengo ya watoto wanaweza kusoma katika mazingira mazuri na salama. Naomba kutoa wito kwa wanafunzi wengine ambao tulisoma hapa Chwaka, tuendelee kujitokeza na kuchangia kila mwaka, na utaratibu wetu wa kuchangia unakuwa unaanza tarehe 1 Januari. Tuna namba yetu ya kulipia ambayo ipo katika makundi yetu yote. Tutawaomba tutumie namba hiyo kuchangia mtu alichonacho, ili tunapofika mwezi wa 7 tunaanza sasa hizo harakati za kuwashonea hizo uniform na kuwatafutia mahitaji mengine, ili mwezi wa 12 tuweze kuja kuwakabidhi. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wanafunzi wenzetu na wadau wengine wote ambao wataguswa na hili, basi waje kuungana nasi katika kuwasomesha watoto wetu hawa. Asante. Naye makamu mwenyekiti wa jumuiya hiyo, Ahmed Abubakar, wamewashukuru wananchi wa kijiji cha Chwaka kwa ushirikiano wa mzuri waliotoa, na ameeleza lengo la kutoa msaada huo ni kuhakikisha watoto hao wanasoma katika mazingira mazuri na salama. Kwa makusudi tumeamua kujikusanya na kuweza kurejesha shukrani kwa ndugu zetu wanakijiji ambao wanaishi hapa Chwaka, hususan wale ambao wanatoka katika familia zenye watoto mayatima. Kimsingi tumeamua kwa makusudi kutoa sadaka zetu kwa ajili ya watoto mayatima hapa kijijini, ikiwa ni sehemu ya kurejesha shukrani kwa familia zao. Wakati tupo hapa chuoni, tumekuwa tukisaidiwa na familia zao kwenye masuala ya chakula na muda mwingine hata makazi na malazi. Kwa hiyo kwa sasa, kwa kuwa wengi tumeshamaliza na wengi tumeshaajiriwa ama kujiajiri, basi tumeamua kwa makusudi kuchukua kile tunachokipata na kukichangia katika kuwasaidia watoto mayatima wa hapa. Kiutaratibu tumekuwa tukiwasaidia uniforms pamoja na mahitaji yote ya skuli, sambamba na mahitaji ya madrasa kwa maana ya mashaf, juzuu, muda mwingine na hata kanzu na mabaibui kwa watoto wa kike. Wito wangu, tuendelee kujumuika pamoja, tuendelee kuchangia na kuweza kurejesha katika jamii yetu hii ya Chwaka, kwa sababu inatuhitaji zaidi, na ni faraja yetu sisi kuona ndugu zetu wanasoma katika mazingira ambayo yanakuwa ni rafiki kwao. Nawaomba sana wanafunzi wote ambao tumewahi kusoma Chwaka na wale ambao bado wapo Chwaka,
basi tuendelee kujitolea, tuendelee kujitokeza kuwachangia na kuwasaidia ndugu zetu wa hapa. Aidha, mkurugenzi wa Chuo cha Afya Zanzibar, Aziza Hamed, ameeleza kuwa lengo la kufika katika kijiji cha Chwaka ni kuwasaidia vijana wenye mahitaji maalum, hasa watoto yatima, jambo ambalo litapelekea kupata ufaulu mzuri na matokeo mazuri kwa vijana hao. Tukio hili ni kubwa sana na linafaa kuigwa kwa wengine wote, alumni za vyuo waliopita kuweza kutengeneza umoja kama huu, halafu wakaweza kurejesha kwenye jamii. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza wao, lakini pia kutoa wito na kwa wengine wote, sio lazima iwe private organization au taasisi kubwa. Hata sisi wenyewe kidogo tunaweza kukitengeneza, tukakichanga kwa pamoja na tukaweza kurejesha michango yetu kwa jamii, kwa sababu kama kawaida ninaposema nchi inajengwa na wananchi. Tukio lililotokea leo hapa limeniamsha macho, nikaona kwamba tuna wajibu mkubwa zaidi kuliko hivi tunavyofanya. Zanzibar School of Health imekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba tunarejesha kwa jamii. Lakini unakuja katika shughuli hizi za watoto mayatima, unaona kwamba kuna haja ya kufanya zaidi na zaidi kuweza kuwashika mkono watoto hawa na kuwasomesha na kuelimisha, kwa sababu kuwaelimisha wao ni kuwatengenezea maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo mbali ya kwamba tunasomesha na tunatoa fursa kwa watoto wengine, lakini tumeona kwamba kuna haja ya kutoa fursa hizi kwa watoto wa Chwaka. Kwanza itawapa wao motisha ya kuweza kufanya vizuri katika masomo yao, lakini pia sisi Zanzibar School of Health itatupa nafasi nzuri ya kuweza kwamba tunahakikisha elimu ni kipaumbele chetu na watoto hawa wanaweza kufaidika na elimu hii na kuweza kuwajengea mazingira mazuri ya maisha yao ya baadaye. Kuwaona watoto yatima ni jambo ambalo dini limetuhusia sana. Kwa hiyo kwa pamoja tunatakiwa kukaa, kuwaangalia, kuwasomesha, kuwahakikishia kwamba hawana tabu katika maisha yao, na naamini sana kama tunavyoweza kuangalia watoto wetu na tukawalea katika mazingira mazuri, basi pia tuna uwezo wa kuweza kuangalia kila mtoto yatima, na sio katika kijiji cha Chwaka tu, lakini kwa Zanzibar nzima. Asante. Lakini pia katika tukio hili kulikuwa kuna uchangiaji wa damu, usafishaji wa mazingira na pia upimaji na ugawaji wa miwani kwa wazee na wakazi wa Chwaka. Kila kusema ukweli na linafanyika vizuri sana, na pia sisi wazazi tunashukuru, ili swala liendelee milele hadi milele, na Mwenyezi Mungu awajalie wanaofanya masuala hii awape baraka pamoja na wazazi na watoto wetu. Watoto wa yatima wanahitaji vifaa vya skuli na vya chuoni. Wito wangu kwa wenye uwezo waungane na wenzao ili kuzidi kufanya jambo hili kwa vizuri iliyo na baraka. Kwa kiwastani tupo katika kuwasimamia, na alhamdulillah misaada mingi ambayo inatoka kwa wenzetu ambao wanaamua kuja kutusaidia katika kuwalea watoto wetu mayatima. Hili ni jukumu lote la Waislamu na wazazi pamoja, kwamba tuwasimamie vijana wetu ili maana yake wafanikishe katika maisha yao. Kwa upande wa serikali ya wanafunzi, wamesema mpango huo utasaidia wazazi na wanafunzi wenyewe kuokoa muda na gharama walizokuwa wakitumia kufuata huduma katika maeneo ya mbali. Kwa tukio letu la hili ni tukio la charity ambalo limehusisha kwanza ufagiaji kwa kushirikiana na wanafunzi na pia wanakijiji kuweka mazingira yetu safi, kudumisha usafi. Pia zoezi la pili ni kuchangishaji wa damu, kuwapima wanafunzi, kuwapima watu macho na baadhi ya watu wengine kama pressure, sukari na wengine. Pia zoezi la mwisho ni kwenye ugawaji wa sadaka kwa wanajamii wenzetu ambao hawana baba, hawana mama, na pia wanatakiwa kujisikia kama ni pati ya jamii, ni pati ya watu, kwa sababu kama unavyojua kupoteza mzazi si kitu chepesi, na ukiangalia na watoto wadogo sana. Kwanza siku ya leo tunayo furaha kuona ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu waliomaliza hapo awali, ambapo chuo hichi kinaitwa Zifa kuja kuungana na sisi katika tukio letu hili hadimu. Tunashukuru sana ndugu zetu kwa kuja kuungana na sisi wametupa moyo
na hamasa kwamba iwapo itatokea na sisi tukamaliza, si kwamba kuacha tu ushamaliza chuo usirudi tena, unatakiwa urudi, uwafariji, ufanye jambo kama hili la hisani kwa watoto wetu hawa wa Chwaka. Tunajua kuna watu wanahitaji. Kwa hiyo na sisi tunashukuru sana, tumefarijika kuona ndugu zetu wa Zifa kuja kuungana na sisi siku yetu hii ya leo. Jumuiya hiyo mpaka sasa ina watoto 73 ambapo watoto 8 wamepewa msaada wa kujikimu na watoto 65 wamepatiwa vifaa vya shule. Kutoka hapa Zantime Media, mimi ni Warda Hamid. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.